Unajua, mpaka muda huu tunazungumza, sijui ni kwa nini unashindwa kumwacha yule mwanamke. Hivi unajua kama huyu mwanamke ndio sababu ya kufarakana na familia? Umekosa maelewano na wazazi kwa sababu yake. Lakini kama haitoshi, umemfumania na mwanaume mwingine kwa macho yako mawili kaka. Wewe mwanaume wa aina gani? Kwa nini unakuwa mpuuzi na mjinga kiasi hicho? Kitu gani hasa ambacho hawa wamekufanyia wewe ambacho ni faida kwenye maisha yako mpaka unashindwa kumwacha? Naanzaje? Mapenzi kaka. Nampenda Hawa, na Hawa ndio mwanamke nayempenda kuliko mwanamke yoyote yule. Naanzaje kumwacha? Ni mapenzi ambayo yananisumbua. Na nimeshajua ni kwa nini Hawa anakuwa hivi. Sasa nimeshafanya maamuzi. Umefanya maamuzi gani? Kwenda kwenye mizimu ya Oga kutafuta utajiri. Nataka nizimiliki mali. Nimefanya maamuzi ya kwenda kwenye mizimu ya Oga kutafuta utajiri. Hivi umejaribu kutafakari maamuzi ambayo umefanya? Unajua nini unazungumza? Mizimu ya Oga. Oga! Naona kabisa unaenda kupoteza familia yako. Naona kabisa umedhamiria kupoteza ndugu na jamaa zako. Kwa sababu ya utajiri. Kwa sababu ya mwanamke Hawa. Kwani kaka umeshindwa kutafuta kazi zingine ya kufanya ili upate utajiri? Mazao kwa msimu, mavuno kwa msimu. Nitaweza kumiliki mwanamke mzuri kama Hawa? Unataka Hawa niache aondoke mjini? Mimi nitabaki na nani sasa? Kaka, nimeshatafakari maamuzi kwa kina juu ya majambo yote haya na nimefanya maamuzi. Nitaenda kwenye mizimu ya Oga kwenda kutafuta utajiri. Full stop. Kaka Maganga, una shida gani kwani? Si uniache niondoke jamani, muda umeenda. Kwa hiyo na maana wewe hutaki kusema. Ukiambiwa ukweli unakasirika, unakimbilia kwenda mjini. Si ndivyo hivyo? Alima, safari nakwambia kitu kimoja. Ukienda huko usirudi tena hapa. Wewe kumbe unijue. Maganga, unafahamu kabisa mimi kuishi kijijini siwezi. Kuishi haya maisha hapa siwezi. Napenda maisha ya luxury mimi. Hebu ona, naondoka hata nimeshindwa kusuka hata nywele, naondoka na kilaba kama mtoka msibani. Hii nyumba ya kwetu wote kaka Maganga. Wataka kuuza nini unizulumu? Kama nyumba ya ulisi ni ya kwetu wote. Kwenye hati umeandikwa wewe, nimeandikwa jina langu mimi. Hata kama umeandikwa wewe, hii nyumba ya kwetu wote. Yaani kaa ukijua, hii nyumba ya kwetu na kwenda mjini kutafuta maisha. Yakinishinda, narudi kwenye bangalo letu. Wewe mpuzi nini? Babangu mwenyewe hajaye kunisema, unisema wewe nani? Hata kama amekuachia mimi unilewe, lakini sio uniseme. Alima, mimi mpuzi? Yaani unaniita mimi mpuzi? Nitakukangata makofi mshenzi wewe. Hivi umenisahau wewe? Sasa nakwambiaje? Nenda huko mjini, lakini hapo usirudi nakwambia. Subutu yako. Kwani nakushangaa sana wewe mtoto wa kiume utakao uondoke unaichie nyumba mimi. Lakini mpaka leo hii unashindwa hata kuoa kazi kuangania nyumba za ulisi. Si ukatafuta zako jamani. Na kwa taarifa yako, hapa nitarudi masaa 24. Yakinishinda huko mjini narudi nyumbani. Unataka kunichanganya mimi sasa, usinivuruge mimi. Sawa. Sasa wewe nenda huko, lakini huko usirudi. Mshenzi wewe. Wenzangu wanapata madada, lakini mimi napata dada mwenye kilaka na mpasuko juu yake. Nenda ila usirudi huko mjinga wewe. Nimefurahi kukuona. Asante kwa kuitikia wito wangu. Ongea na kusikiliza. Naongea.
Binafsi nimefanya maamuzi ambayo yatakufurahisha wewe. Maamuzi gani? Maamuzi ya kupambana kutafuta utajiri. Na ninavyokuambia hapa, nimeshapambana, nimeshapata namna ya kuweza kupata utajiri. Naamini hayo ni maneno tu. Nakupa siku chache sana. Kama haitakuwa hivyo, basi naenda zangu mjini. Hawa, kwa nini unapenda kuzungumza maneno ambayo yanaumiza moyo wangu? Ndio nimeshamaliza. Siwezi tena kurudia hayo maneno. Sawa kipenzi, nimekuelewa. Naomba univumilie, siku si nyingi na mimi nitakuwa tajiri. Nitakutoa hapa kijijini, tutaenda kuishi Dar es Salaam kama unavyotaka. Na ndio maana nikakuambia nakupa siku chache. Sawa, nimekuelewa. Lakini naomba kukuuliza kitu. Kitu gani? Hicho kijolo umetoa wapi? Wamenunua wenzi wanaoja kutafuta pesa. Wewe umekaa tu unasubiri kuletewa. Kwa nini unapenda kuzivunja hisia zangu kwa kuniambia maneno ambayo kabisa unajua yataniumiza moyo wangu? Mbona kwa hivyo jamani? Wanaume tena wengine. Si nimeshakwambia kwamba mimi nitapambana, nitakupa kila kitu ambacho nakihitaji. Sasa mbona unachukua tena vitu kwa wanaume wengine jamani? Kaniletea Halima. Katoka nacho mjini kaniletea. Nimefarijika kusikia hivyo. Lakini usirudie tena siku nyingine uniambia maneno kama hayo yanayoweza kupasua moyo wangu. Tafadhali. Siku mbili hizi kuna sehemu nataka tuende. Wapi? Kwenye utajiri. Sawa, tutaenda. Nakupenda. Asante. Asante tena jamani. Nini sasa? Si nimesha kujibu asante. Sawa, nimekuelewa. Asante kushukuru. Kwa shoga yangu, nimeongea na Ismail. Kaniomba sana nisiende mjini. Na kaniahidi atanitekelezea chochote kile nitakachokitaka. Kuhusu mavazi, kuhusu chakula, kaniambia nitakula vizuri, nitavaa vizuri. Nimvumilie. Na kingine, kuna sehemu kaomba nimsindikize kwenye utajiri. Sijui ni wapi. Ila nilimkubalia tu. Sio mbaya rafiki yangu. Jaribu kumvumilia mpenzi wako. Maana huwezi kumkatia tamaa mwanaume anayepumua. Rafiki yangu. Na vipi kuhusu Halima? Maana tulishapanga kesho kutwa tu hapa tutoroke. Nitamwambia nini? Hawa. Nimekuambia mvumilie mpenzi wako. Achana na Halima. Na kama ni swala la kuondoka, mwacha aondoke yeye mwenyewe. Basi sawa. Ushauri wako nitaufanyia kazi. Ni vema na ni vizuri pia kama umenielewa. Haya sawa. Naomba niende. Uwe na siku njema. Na kwako pia rafiki yangu. Snake house, snake house, snake house. Ndugu yangu, nimeenda kwenye mizimu ya oga. Lakini nilivyofika huko nikaambiwa nipeleke mtu wa karibu yangu. Nimempeleka Hawa, lakini msimamizi wa mizimu ya oga amemkataa. Amesema Hawa hawezi kuwa msiri wangu wala mwandani wa majambo yangu. Hivyo kaniambia nibadilishe mtu. Na kama unavyojua, mimi na familia yangu hatupo sawa.
Kwa hiyo nikaonelea kwa sababu wewe upo ndugu yangu, tena rafiki yangu wa damu, nikaonelea nikupeleke wewe. Wapi? Kwenye mizimu ya Oga. Kufanya nini? Majambo mengine utaambiwa huko huko. Hivi kaka, unakumbuka mimi na wewe tulizungumza nini? Wakati unanipa hayo mawazo yawe kwenda mizimu ya Oga, nilikuuliza uko tayari kupoteza familia yako? Uko tayari kupoteza ndugu na jamaa zako? Sasa mambo ndio yameanza. Mambo ndio yameanza. Hizo ndio dalili zinaanza. Unipeleka mimi mizimu ya Oga? Kwa hiyo kaka, umekosa kabisa watu wa kuwatoa kafara, umeona unitoe kafara mimi. Yaani unataka uende huko tuongozane miguu kabisa 1 2 3 ili uende kule ukanipoteze maisha yangu. Kwa nini huna shukrani? Kwa nini huridhiki na maisha yako? Ndugu yangu, nitabaki kuendelea na msimamo wangu. Haitokuja kutokea hata siku moja nikashiriki kwenye shiriki na kuacha kufuata maadili ya Mwenyezi Mungu. Lakini kaka, mbona mimi sijamaanisha hivyo? Hujamaanisha hivyo kitu gani? Hii sio kafara moja kwa moja. Kafara moja kwa moja vipi? Iwe kafara ya moja kwa moja, iwe kafara ya 2 kwa 2, mimi hainihusu. Tena kama mambo yataendelea hivi, nitaomba hata nyumbani kwangu usikanyage. Naona kabisa unabadilika rafiki yangu. Huko unapoelekea unaenda kuwa shetani. Unaenda kubadilika. Sura yako, maneno yako na muonekano wako wote unabadilika. Sio yule rafiki ambaye namfahamu. Na kama nitaendelea kuwa na mazoea na wewe kwa jinsi ninavyokuona, kwa jinsi ulivyobadilika, wewe kama umeshindwa kunishawishi kwenda huko mizimu ya Oga, unaweza ukanivamia ndani ukanichinja wewe. Ndugu yangu, karibu. Mimi nimekuja kukuaga na kwenda zangu mjini, kwenda kuanzisha maisha yangu pamoja na hawa. Na nimekuja hapa kukuaga wewe tu, kwa sababu sitaki familia yangu itambue wapi na kwenda. Mimi nashukuru. Na nikwambie tu kwamba nathamini sana urafiki wetu. Natamani nikutakie kila heri huko uendako. Ila najikuta nashindwa kwa sababu tu tayari umechanganya vitu viwili. Uweze kumchanganya Mungu na shiriki. Kwa hiyo nikikutakia kila laheri ni kama nitakuwa na kuunga mkono. Narudia tena, naheshimu sana urafiki wetu. Ndivyo tu. Asante. Na nimefanya hivi kwa sababu nakupenda. Na wewe rafiki yangu kipenzi. Hivyo nimekuja kukuondoa wasi. Na hata kama familia yangu itanuvizia, waambie ukweli, nimeenda mjini kuanzisha maisha.
ili kusudi wasiwe na hofu na mimi. Wakahisi huenda nimetekwa na watu wasiojulikana. Snake House. Snake House. Snake House. Snake House. Snake House. Bila shaka umeona ndugu yangu, mjengo mzuri na nafikiria iko katika hatua za mwisho. Sawa? Sababu tukimaliza pale hatua ile ya kuwezeka pale inakuja sasa inapigwa plaster yote. Sawa? Nadhani unaona pesa yako tunaihifadhi. Sio kwamba labda natumia mimi. Nikikwambia bwana nipe kiasi fulani, usiweze sasa ukaanza kuwa mkono wa bilika. Sijui umeelewa ndugu yangu. Kabisa. Binafsi mimi nikushukuru kaka. Kuwa na rafiki kama wewe. Mbwela, umeweza kunifundisha namna gani ya kuweza kuwekeza pesa zangu. Na nilikuwa na wasiwasi sana, lakini kwa sasa hapana. Nitakuwa nakupatia kiasi chochote kile ambacho unakihitaji kwa ajili ya kuendeleza huu ujenzi. Sawa, ila sasa hapa cha msingi wewe endelea kubaki pale pale ulipopanga. Sawa? Alafu ikimalizika hii nyumba basi utakuja kuhamia hapa. Sawa? Basi sawa kaka. Mimi nikutakia siku njema, ni mwai shemeji yako pia. Mbugila wewe. Nataka nikuonyeshe jinsi gani watu wanaishi duniani. Hapa mjini watu wanakuja na akili zao. Sasa kama wewe una pesa, mimi nitakufundisha jinsi gani ya kuzitumia hizo pesa. Wewe fahamu sina akili, yani mimi nihangaike, niteseke, nikujengee nyumba. Basi sio mimi. Kawaida. Karibu sana. Ulikuwa na haja gani ya kunificha? Kulikuwa na haja gani ya kuniita rafiki aliyokuwa anatembea na mke wao? Sasa ndugu yangu, swala hilo lishaishaga toka kipindi hicho. Toka mwanamke alikuwa mchumba wako, mimi nimetembea naye na nilikuwa sijui kama ni mchumba wako. Kwa nini uje ulilete leo hilo jambo ambalo limeshaisha? Mbwela, nimeona kila kitu. Nimeona meseji zako kwenye simu ya mke wangu. Kila kitu ambacho nakipanga na mipangoni yote hofu. Kaka, kwa nini roho mbaya kiasi hicho? Kwa hiyo umekuja kiugomvi, umekuja kunielewesha. Alafu sio mimi wa kunilaumu sana. Hebu jaribu kukaa na mkeo. Ongea naye, zungumza naye, kwa sababu mkeo yeye ndo ananipenda mimi. Ibo town. Unajua kuna wakati nyi wa shamba mnatakiwa muheshimu sana watoto wa mjini. Kila kitu ambacho nimekupatia, pesa zangu, mali zangu nazihitaji. Unasemaje? Kuna kitu gani ambacho umenipa mimi ambacho tuliandikishana labda katika sehemu za sheria? Kitu gani ulinipa? Sikia. Hakuna sehemu ambayo tumeandikishana mimi na wewe. Ulinipa pesa, nikujengee, nipa pesa. Pesa zenyewe kwanza, hizo pesa ambazo pesa haramu inaenda kwa haramu tu. Unasemaje wewe? Pesa haramu inaenda kwa haramu tu. Niachie.
Mchukue huyo kamfungie, lakini hakikisha unamwekea ulinzi mzuri wa dawa ili asitoke tena maishani mwako.